Sanyi kloka tu hapo 254. 254 wapi hapo. Biga pata wase wahundi yako bana. Ay, wakilisha. In fact, yu kiswahili sikuchanganye sana. Eh. I'm just from Getro. Mina toka Kawangware by the way. Ah. So yu kiswahili sikuchanganye sana. Kiswahili ilitoka wapi basi? Okay, nile tu napenda kusikiza ngoma za Kiswahili sana sana. Unajua wanasema ngoma za Kenya ni trash sana. So mimi ngasema ah. Alafu naambiwa na director ati wewe ni msanii. Ushikilie mic kama msanii. Exactly. Si kama pastor. Yeah, so mimi nimezaliwa hapa Kawangware. Mm-hmm. Then nasema I'm just talented. Mm-hmm. When it comes to writings, hivyo. Uli discover talent yako ya writing lini ama ulianza usanii lini? Okay. Naweza sema nimekaa kiasi. Mm-hmm. But unajua as the time goes you know what you are doing because where I started si penye niko size. Unaona a difference. Like very big one. Sasa ni miaka ngapi hivi like uko next? Sasa ukiambiwa uandike CV yako na uambiwa uandike CV ya usanii utaandika experience ni miaka ngapi hapo sasa? Okay, me naweza sema I started this thing like 2017. Officially, ama imeishi kuwa tu like ndani yako? Okay, okay, mainly, okay, inakuwa ndani yangu, lakini officially naweza 2017. Mm-hmm. That's when nili decide, let me just try, unajua. Mm-hmm. Imekuwa, lakini let me try doing it kwa studio. Mm-hmm. Then yoneza nini aje. So, nilianza, nikasema takuwa na learn from these other guys, unajua. So, which other guys? Awa siwenye na kuinspire sasa wewe kamsa nini kina nani? First of all, nilikuwa na penda kusikiza nga hizi ngoma za, you know, those guys kina Ken Rezi. Ah, yeah. But, at the time goes, mm-hmm. Nikakuja ni, kuna producer linambia, bro, you are not supposed to rap. Mm-hmm. Sauti yako so uneza. You tried rapping first. Yeah, I started there. It never worked. Ama unaweza tuangushia basi mstari moja mbili hapa kidogo tusikie. Siwe ni msanii bado. Okay. See hardcore. Haikuwa ile hardcore rap. We don't mind. Sisi tunataka kusikiza tu. Si ndio aje viewers? Tunataka kusikiza tu. Tuangushie mstari. Hai. Yeah. Nilianza hivyo waka.